Naendelea aje? Mimi niko fiti. Hata nilikuwa nakuja kwako bana. Toka hivi? Nataka nikimbie hivi kidogo kwa ile yadi yangu nione kazi inaendelea je huko. Yes. Kwani Kongo umetumwa na Mungu? Hapana, unajua hata nimepigiwa simu hivi na wafanyakazi wangu huko. Niko na ma clients kibao. Unaona vile umegonga yani? Ndio nilikuwa hata nilikuwa nataka story. Nilikuwa nataka story ya gari aje? Nilikuwa nataka gari. Nilikuwa nataka gari. Unaona ni mambo ya Christmas, lazima niende home. Lazima niende nibangaishe huko na gari. Siwezi enda hivi. Unajua mimi ni mtu so nataka kwenda kujibamba na gari yangu. Kujibamba. Si unaona ni festival bwana. Lazima niende na gari wafurahishe. At least nisikie fiti. Unajua festival. Watu washaguna wajua. Watu ujibamba. Anyway, unajua huko sasa sijui ni gari gani ambao utataka kwenda nayo. Kwani huko na gari gani? Unajua hizi manjia barabara ukienda huko manyumbani kwenu huko, huwezi jua hizi ma-accident, manini, barabara kama ni ovyo. Unajua unaongea ni kama utaki kutokea. Unaongea ni kama utaki kutokea. Na wewe ndio unafikiri rafiki yangu sana. Hata hivyo gari huwa tuna haya. Unaona? Wewe unaniambia ni gari gani unataka? Alafu tunaongea, unaniambia uko na pesa ngapi? Mimi as long as gari unaweza maintain mimi sina shida. Abas fanya hivi, mimi nitakulipa. Unataka gari gani? Unajua pia lazima tuangalie na kiwango chako cha maisha. Hakuna haja nikupe gari yenye maybe itakushinda kuweka mafuta. Lazima pia niangalia Probox iko ukitaka. Bro bana. Kwani tunaenda kubeba mizigo nyumbani? Hapana. Ni gari ya kwenda yani kurudisha. Yani huko. Ndio, si unaenda kuingiza box kwa hiyo Probox. Then tuko na X-Wagon, tuko na Mercedes Benz. Hata ukitaka aina gari ya Toyota iko, ile gari aina ya Noah iko. So ni wewe tu. Mbona ujaanza na hizo kubwa unaanza na Probox? Si unajua tunaenda fanya hivi kiwango chako cha maisha. Sasa unaona nikao nataka kulipa. Sio kama nitakulipa. Niambie nitalipisha ngapi brother? Brother. Yes. So uko sawa kimfuko? Si uko sawa. Tunalipana tu ile urafiki. Si ndio? Unajua hakuna haja nikwambie bei itakutorosha. Sitaki uanze kufaint hapa nianze kusema bei. Lakini unataka kuniangusha. Sasa hebu imagine nimekuja kukulilia. Sijaenda kwa mtu mwingine, nimekuja kwako. Alafu unaanza kunilipisha gari. Si umekuja kwangu juu niko nazo. Uko nazo kwangu. Kwa hivyo mimi sina. Unajua ni rafiki yangu. Najua bana. Gari siwezi kukunyima. Gari mimi naenda kupea. Lakini pia kuna masharti. Masharti tena bro. Hiyo gari ukienda nayo nyumbani, uende nayo kwa raha zako. Nataka irudishwe ikiwa in a good condition. In fact, nafaa nipate better than venye nimekupea. Hamna shida. Sawa sawa. Nitahakikisha imerudi vile ilikuwa. Sasa twende kwa yadi yangu, nikupe hizo bei ya hizo magari. Wewe mwenyewe utachagua ni gani ambayo utawezana nayo. Ndio maana ilikuja kwako. Sawa sawa. Huwezi niangusha. Haya.